Hi guys, jina langu ni Piscus Designs na so moja kwa moja tukaanze cha kufanya. Unafungua Adobe Photoshop yako, kwa kwangu ni hii hapa Adobe CC 2019, na kuja hapa na create new, maana na create new. Yes. Na create new project, umeona? Ya nakuja hapa na kuja nachagua width naweka 1080 na hapa height ni 1080 kwa sababu hii ni poster ya Instagram na kama unavyojua lazima katika mfumo wa square kama ni poster kawaida, umeona? Resolution ni 300 kwa sababu poster ni ndogo sana, hii ni vidogo sana ili iweze kuwa na quality na mwonekano mzuri, zime 300. Color mode naweka RGB color kama unavyoona, na color bit naweka 8 bit kama ulivyoona. Background naweka white kwa sababu haita affect kuona na kucreate hapa. Ni create napata kitu kama hichi hapa, umeona? Napata workspace kama hii. So moja kwa moja nitakachokifanya, nakuja nachukua background yangu ambayo ni picha nili download kutoka Unsplash. No way, Unsplash ilikuwa Unsplash. Nitawapa link hapo kwenye description, utaenda kupata picha kama hii. So nakuja naiweka hapa, naifitisha hapa. Yes, kitu kama hichi. Kwa hiyo nikishaweka hapa hivi, nakuja hapa chini na create mask kwenye hichi kidude hapa chini hichi. Kuja hapa na create mask, afu nakuja na select hapa kwenye mask. Nakuja hapa kwenye gradient tool, nahakikisha hapa juu ni black, hapa chini ni white. Baada ya hapo, na click tena hapa kwenye mask, kisha una mask, afu nikija na pandisha juu. Nikipandisha juu hivi inapotea automatically kama ulivyoona, lakini sitaki ipotee sana, kuna boost tu kidogo hivyo, yani ipotelee ipotelee. Yeah, napata kitu kama hichi hapa hivi. So baada ya hapo nakuja na select layer ya chini kabisa, nakuja hapa naenda solid color, nachagua black color kama hivi unavyoona. Yes, then baada ya hapo sita stop, nakuja tena hapa naenda kwenye material yangu, kwenye background zangu ni hizi hapa. Hii file yangu inaitwa Creativity, naichagua hii hapa. Hii ni text ya background nili download, kunija nikitupia inakaa hapa. Nili download free pick, kama ukitaka link nitakupa hapo chini na nitakuwa naziweka. Kwa hiyo nimepata kitu kama hichi hapo, umeona? Yes, kimeshaanza kupendeza bwana. Kwa hiyo baada hapo nakuja na select layer yangu ya juu, nakuja hapa kwenye hili duara hapa hivi na click, naenda kwenye gradient map hapa hivi pap, nitapata kitu kama hichi, umeona? Baada ya hapo na click ili boxi, nakuja na click hapa kwenye rangi ya mwisho kwenye njano, na click hapa hivi naletea box kama hili, nachagua kitu kama blue flani hivi. Yes, kitu kama hichi. Yes, hapo nakuja na hapa na click, nakuja hapa nachagua yes, bluish color. Umeona bwana? Mambo yanaenda hivyo. Kwa hivyo nakuja hapa naweka black kabisa. Yes, nipate kitu kama hichi. Yes, ndio hivyo. Kwa baada hapa hii granite map imeshajitengenezea mask yenyewe. Kwa nitakuja hapa kwenye mask pap, nitaminya kama hivyo hii kijanja, na kuja tena hapa kwenye gradient tool, alafu na hii squeeze kijanja. Umeona nime squeeze kwenda juu, nime squeeze kwenye map, nime squeeze, nimepata kitu kama hichi. Hichi hapa mimi kinanifaa, kwa na kiacha kama kilivyo. Baada ya hapo tunapunguza opacity kiasi fulani, ila sio sana. Yes, baada ya hapo nakuja tena hapa kwenye hii picha, nataka niongeze ugiza huko, na click tena hapa kwenye upande wa mask, nakuja hapa natafuta mpaka weusi na utaka. Yes, weusi mimi nautaka ni yani hizi hawa tuonekane kwa mbali, usionekane sana, yani wasionekane sana, hiyo kitu kama hichi. Yeah, kitu kama hichi hapa. So baada ya hapo background yangu itakuwa tayari imeanza kuitengeneza. Kuna select layer ya juu hapa hivi, na create new nini, new layer. Then baada ya hapo nakuja hapa niandike maneno yangu, naminya herufi T naminya hivyo. Kwa hiyo baada ya hapo nakisha color ni white, naandika happy kwa herufi kubwa, happy hours. Kwa nakuja hapa nachagua fonti zangu, fonti inaitwa Abril Fatface, Abril Fatface. Unaona, nahisi nitatoa link pia hapo kwenye description. Maana tu naweka 30, nahisi itakuwa inanifaa sana. Yes, 30 inanifaa. Kuna minya tiki ni kukubali. Baada hapo naisogeza katikati hapa maeneo kama haya. Yes, baada hapo nashika alt, alafu nabeba ile andishi, kwa hiyo najiduplicate yenyewe hapo. Nimeshika alt alafu nikabeba, kwa hiyo najiduplicate yenyewe. Baada hapo na click mara mbili, naandika hawa happy hour. Kwa baada hapo na select ile zote hivi, afu na zi align, yani zinyookeane. Kwa baada ya hapo nashika tena control T, ikiwa tayari zimeselect hizi, inaleta kitu kama hichi. Nashika alt alafu na scale kijanja hivi. Yes, kidogo mashine yangu ina vishida shida, kuona zoom na zoom na zoom. Yes, kwa nikija hapa nikisogeza, yes, inatokea. Yeah,
acheni kidogo na nimepata shida kidogo hapo kwa showcase lakini tuendelee kujifunza. Kwa baada hapo naanza kuja kuyatengeneza maandishi yangu. Nitaminya hii neno happy na kuja hapa na mimi right click naenda kwenye blending option hapa juu. Nikienda kwenye blending option na kuja kwenye gradient overlay. Kwenye gradient overlay na click hapa. Nachagua hapa nitaweka kama kijivu fulani hivi. Pop hivi na kuja na click na huko mwisho naweka white. Kitu kama hichi hapa hizi. Kwa baada ya hapo na mimi okay nimekubali. Baada hapo naenda kwenye inner shadow. No, inner glow hapa yes. Inner glow nachagua color ni white. Hapa opacity iwe 100, noise iwe 1, size iwe 8, at least 8 naona inapendeza. Size ukiweka 8 na hapa kwenye contour hakikisha inakaa mfumo wa cone kama wa kwangu hapa. Ukiweka line inakuwa hivi. Lakini inaona kwangu cone ndio imekaa vizuri. Kwa baada ya hapo na mimi okay nimekubali. Nakuja tena kwenye hawa na mimi right click naenda blending option. Nakuja hapa naenda gradient overlay. Sasa hivi naibadilisha hii. Nakuja hapa kwenye kala ya mwisho kuna minya hapa hivi naweka orange kama hivi. Nakuja na kwenye white huko nabadilisha naweka yellow. Ili nipate kitu kama hichi. Kuna minya okay. Nakuja tena kwenye inner glow na minya. Sasa hivi color mode hii color naibadilisha na kuwa njano ili ilete maana. Umeona yes. Nibadilisha ikiwa njano unapata kitu kama hicho. Kwa hiyo ngadi ninataka nje niongeze hii orange kidogo iongezeke yes. Yeah. Baada hapo na minya okay. Then baada hapo ngoja nizikuze hizi. Ngoja niminye control na T niziongeze kijanja hizi. Sapi hawa na ziongeza hivi. Yes. Select una huyu. Hapo imekaa hapo unaona. Na nikiweka size 50 ya yeah, nice inakuwa poa. Na hapa ikaweka 50 hiyo negative 50 hiyo negative 50. Kwa baada hapo nazi align zinakuwa hivi. Kwa mambo ni simple jamani, tunazidi kwenda. Baada ya hapo sasa nataka nitengeneze style zaidi kwenye maandishi yangu. Kwa baada ya hapo sasa nataka maandishi kama haya yawe yanawaka hivi na yanatoa mwanga fulani hivi kwa nyuma, umeona? Kwa baada ya hapo sasa nakuja. Jamani najitahidi kuongea lugha fulani ya kirafiki ili hata muwe msichoke kunisikiliza na muendelee kunifuatilia, umeona? Kwa baada ya hapo na click ile neno hawa na mimi ya control na J ku duplicate. Kumbuka neno kwenye neno hawa na click neno la chini, achana ile la juu na click neno la chini na kuja kwenye filter. Naenda blur, gaussian blur. Itanambia convert to smart object kwa sababu itarini ni text. Ili za nipewe smart object niweze kuiedit, umeona? Kwa hiyo tunaweza tunaendelea, umeona? Na convert smart object ikikubali tu, umeona imefika kama mwanga fulani. Sasa nataka nipunguze kwanza hii ya kwanza. Hiyo kitu kama hicho hapo, umeona? Kwa wake kidogo at least hiyo 6.9 yes of course. Alafu na ile neno la chini ambalo nimeelekea blur na minya control na J tena, umeona? Alafu na umeona kwenye neno gacha blur na minya mara mbili hapa inanifungulia hiyo, inanifungulia ile box hapa, naongeza hii blur, umeona? Yes, napata kitu kama hichi na minya okay nimekubali. Na minya na ile control na J hii ya chini tena yachukua ya chini yake na minya gacha blur ni naongeza hivi, umeona? Kwa baada ya hapo napata kitu kama hichi hapa, umeona? Yes, pamewaka sasa hivi. Kwa hizi hapa sasa hivi nazifunga ili pasiwe na space, any space hiyo ndogo kiasi. Na select zile za chini zitatu ambazo ndo kama zimeleta mwanga. Napunguza opacity zisitishe sana, umeona? Yes, baada hapo na click neno la juu la hawa na naenda blending option kidogo, nataka niweke zitofautiane na naenda drop shadow, naweka drop shadow hapa na ukubwa na hisi ni huo ya black. Yes, hiyo totally black, hiyo black kabisa. Nice. Yeah. At least kwa i range kuanzia 45 mpaka 50. 48 inatosha. Kwa na minya okay. Same procedure natumia kwenye neno happy. Kwa na minya control na J na kuja na hapa chini naenda blur. Sorry. Filter, blur, gaussian blur. Convert to smart object. Na kuja hapa naweka ile 6.9, ile 6.8 ambayo ni hii hapa. Na minya tena control na J. Na duplicate la chini na minya mara mbili hapo kwenye neno gaussian blur na squeeze kijanja hivi. Yes. Tunaenda pamoja hapo nafikiri eh. Na kuja na hii hapa tena chini na minya control na J hii ya chini tena na click mara mbili kwenye neno gaussian blur alafu naijaza na hii, umeona? Kitu kama hicho. Kwa afuna nazizima hizi nazifunga. Nazifunga hapa. Yes, afu baada napunguza opacity. Yes. Napunguza opacity at least hii ilikuwa ni ngapi? 54 na hiyo ya 54 pia. Kwa naandika hapa 54
zifanani. Hiyo ndo serial design, kwamba ushafanya cho kubatisha, yani hakisha kama unafanya hivi, yani pasiwe pana kutofautiana. Kama hapo pako hivi na tuko na pingine pako hivi wewe ni pasto tofautiana, umeona? Kwa hiyo kwenye neno hawa kama kawaida, na mimi blending option naika drop shadow ile pafanane. Huyu imekuwa kubwa, nimesect ile ambayo sio. Ni neno happy jamani, sio hawa, ni happy hapa. Blending option, yes of course, ni hii hapa, umeona? Napunguza kama kawaida, ilikuwa ni ngapi ile? Ilikuwa ni 48 ilikuwa nafikiri. 48 naandika 48 na kwa black kama hivyo, umeona? Yes, shaanza kupendeza kazi yetu, umeona? Na select na click hapo, nashika shift na minya na hii ya chini na select zote hizo, at least nipunguze punguze bwana hiyo hata 50. Yes, na hapa happy, na hii hapa na select zote naandika 50, umeona bwana? Eh, mzigo ushaanza kuita, umeona? Kwa baada hapo nachukua sa logo, ile logo ni woodland logo ni hii hapa, Woodland Launch. Of course ni hii hapa logo yao. Yes, yes, logo is simple sana lakini kali. Usika hapa, umeona? Kwa Woodland Launch logo hii hapo, na ipachika ni png jamani, mnaja kuweka siku kwanza kuselect wala nini. Yes, na wewe kama ni designer na kushauri kabisa, material yako unaandaa kabisa ni katika mfumo wa png, kama yana lazima kuandaa katika mfumo wa png ili usiteseke kwa kufanya kazi, umeona bwana? Kwa samahani kwa usumbufu jamani, nimerudi, umeona? Kwa hiyo narudi sasa, baada hapo na mimi herufi hii hapa pap naandika yes. Baada hapo nachagua font zangu, ni Montserrat font pendwa sana hizi, ukubwa wake naweka 5. Yes, 5 hii hapo naandika present kwa herufi kubwa jamani, present. Yes, na minya yep. Kwa hiyo na kisogeza hapa jamani, kupata space kama hii jamani, unaminya control na T, unapatiwa kibali, unapatiwa kibaa kama hicho, unakuwa unakitumia, umeona? Yes, mimi naona 5 inatosha, ukubwa huu wa 5 unatosha. Kwa naandika present, na hapa kwenye nali naweka medium. Yes, sitakuwa poa sana nikiweka regular. Yes, au tumie regular ama nini, washikaje? Tumie regular hapa, kidogo inakuwa ni madogo. Yes jamani, hapa unachagua upana wa maandishi, mimi naona regular inanifaa, umeona? Yes, imekaa poa, umeona? Happy hours, umeona? Yes, baada ya hapo kuna kidude fulani hivi inabidi nitumie Adobe Illustrator kutengeneza, na nitaonesha. Ndio maana nakwambia wewe kama designer video, una hizo software, yani at least una software angalau 4 kubwa ambazo ni Adobe Photoshop, Adobe Illustrator, Adobe After Effects na Adobe Premiere. Hizo zitakusaidia sana. Yaani hizo bila hata kuwa na mwembe si kama Adobe 3 Max, si kama nini. Hizi tu ukiwa nazo hizi zinakuweka mjini, umeona? Kwa sababu unakuta hata kazi ambazo zinafanya software nyingine za pia zinaweza kufanya kama ukizijua kwa undani, umeona? Cha msingi tu ni unaikaza muda wako kwenye kujifunza. Kwa hiyo nitaselect zile zangu tukienda kusubiria Adobe Illustrator ifunguke. Yes, mashine yangu kidogo leo iko speedy. Kuna kuja kwenye new, na create new hapa, umeona? Jamani mashine yangu inichoka mbaya. Kwa ngapi? Sijui kwa 5. Umeona? Kwa 5 umeona kidogo iko slow bwana. Yes. Kuona kuja kuna neno la kuweka, kuna kitu cha kuweka pale. Kwa nita click pen tool kama unavyoona. Nita click hapa afu nitashika shift, alafu nitaminya mpaka hapa. Sitaki uende hapa, kuna minya enter. Maana yake nakubali kwamba nataka niishie hapo. Baada hapo nakuja hii color fill lazima, alafu hii naweka, alafu napandisha mpaka at least 10. Yes, 10. Na select hii, nakuja hapa kwenye style naweka hichi kidude. Yaani hiyo hivi katika mfumo huu. Alafu ndio naibeba sasa, inaileta, naibeba. Hii ndio naibeba sasa. Naweka kwenye Photoshop. Hiyo ndo raha jamani, zinaingiliana software, kwamba unatengenezea huko unajua nikipachika huko. Baada hapo na mimi right click, naenda kwenye blending option, kwenye hiyo vector niliyotengeneza kwenye Adobe Illustrator, naenda kwenye color overlay. Yes, naweka white kama hivyo, umeona? Hapo naibeba pop na select. Yes, ni hapa of course naibeba, naiweka hapa chini, umeona? Yes, kitu kama hicho, umeona? Yes, naweka control T na zoom, nashika alt alafu nazungusha mouse yangu, umeona? Nitakuwa naingia ndani hivi. Na minya tiki nataka kuona zinashika alt tena. Umeona? Yes. Paka hapo, umeona? Yes. Hiyo naona post yangu hivi inaonekana hapa. Kwa baada hapo naishika hii na iweka hapo, umeona? Yes, inakaa hivi. Umeona? Yes. Kitu kama hicho.
Jamani, design nzuri ni font unazotumia na mpangilio wako wa kazi. Hiyo ndio siri pekee. Yaani font nzuri, mpangilio wako wa kazi na idea ambayo unayo kichwani. Huo ndio uchawi, hamna kingine. Kwa na minya naikopi jamani. Na ndo nishawaambia jamani, unapo design hakikisha kwanza unaandaa kila kitu. Hii ni kazi kama kazi zingine, umeona? Kwa hiyo unapo design vitu vyako inabidi uviandae kwanza. Unaviandaa pembeni kabisa unafanya kazi. Ndio maana huwa tunalia sana unatoka ulipo hela nzuri ili ufanye kazi nzuri. Kwa hiyo kwa mfano kama poster kama hizi wanafanya kuanzia 25k mpaka 30, umeona? Kwa hiyo unakuta una respect pesa mtu anakupatia, kwa inabidi ufanye kazi kama kazi za watu wengine, kama kazi zingine unaipa uzito wake, umeona? Kwa hiyo nakuja hapa na nimeduplicate hili neno time, na hii hapa nimeduplicate, maana yake nimeweka hapa chini. Nakuja hapa nachagua font inaitwa Monumento Extended, hizi hapa, umeona? Nakutajia majina kabisa, uchungulie ukachukue na wewe kama utapenda. Naandika tarehe hapa, naandika tarehe 19, umeona? Alafu neno analizoom bwana, 14 19. Yeah, I think 14 imependeza. Nashika alt alafu nalibeba ile neno na jiduplicate lenyewe automatically bwana. See, wataalamu bwana. Na mimi naandika October, lakini kwa kifupi kijanja, umeona? October hivi, umeona? Baada hapo na zoom kwenda ndani, nakuja hapa kwenye hizi, hii hapa ni shape, kwenye mashape na mimi right click nachagua ellipse tool, nataka duara bwana, ndio maana nimechagua hapo. Lakini nakufundisha kitu kimoja, kabla ya create shape sehemu yote, sehemu yote ile, hakikisha kwanza ume create new layer, click hichi kibutton hapa chini, itafunga layer, alafu ndio utengeneze shape yako. Kwa nitashika shift ili nipate kitu kilicho sahihi, yani kispinde pinde. Kwa mfano nisiposhika shift nikachora, umeona inavotoka, natengeneza kitu ambacho ni irregular, umeona? Lakini nikashika shift create ka cycle changu hapa chini, nimeshika shift mdogo, kumbuka nikishatengeneza na nakubali, umeona? Na kwa sasa mimi bwana hapa sasa hivi ukiona kwa makini, nitaenda tu kamstari kwa nje. Nataka nifanye ni nirudishe sarangi, nita click pale kwenye ili hii section ya mashape, nitakuja hapa juu, nisha click italeta hii section hapa kwenye fill, maana yake fill sana unijaze rangi huko ndani. Nita fill, umeona? Nitachagua color, nitaweka hata hiyo, yes. Of course, baada hapo huko stroke, yani mstari wa pembeni na uzima, sitaki kuona mstari nimezima, maana yake nimekataa, umeona? Kwa unapata kitu kama hichi hapa bwana, au sio? Eh bwana, kazi hiyo inapendeza. Umeona? Kwa baada hapo na ibeba ina isogeza, at least yes. Hapo ndo pana perfect nini bwana? Tunaita hiyo mlinganyo. Yes, mlinganyo bwana kitaalamu. Kuona select hizi zote na convert to smart object. Kwa nini convert to smart object? Kuna movement nitazifanya hapa hivi. Itabidi hizi nizitame kama layer moja, ili nitakapoanza kuzialign zisizoe na sogea sogea. Nitakuja kuonesha baadaye kwa sababu nimezifanya hivi, umeona? Kwa hiyo baada ya hapo nashika ile neno time. Ngoja nirudishe nyuma kidogo sasa tuende kuona kazi yetu. Watu wa motion kundo kama mfahamu control na V, muone nicho kufanya hapo. Sasa nimekuja hapa, nimeselect nika minya copy ku paste, maana yake na minya control na V na jipaste automatically kama nilichofanya hapo. Kwa hiyo usiogope bwana, huu jamaa umetuacha, hamna, ni simple kama hivyo, muone. Sasa leo unaona kama vile asijalingana, yani hamna mlinganyo. Kwa hiyo nitaselect kuanzia chini mpaka juu kwenye layer tu, usiguse kwenye usiguse background, ni zile za mbele tu nitazi align, nita click chikidude papo. Ya hapo zimenyoka sawa sawia, umeona? Baada ya hapo ukubwa at least mpaka 2 huko, afu space naongeza, umeona? Alafu napata kitu kama hichi hapo, umeona wazee? Baada ya hapo sasa nachukua na ile neno Erzon, nashika alt na libeba mpaka hapa, kisha umbali kutoka hapa mpaka hapa. Sasa umbali kutoka hapa mpaka hapo, umeona? Baada hapo naliminya mara mbili neno Erzon, umeona bwana? Nakuja hapa na select hii hapa ile neno
Hiyo sasa hapa tulifika kwenye upande wa offer. Kwa nitabeba kwanza nitaika pembeni kwanza. Hapa kuna neno la hapa kuna offer zinatakuwa ziwepo, umeona? Kwa hiyo kuna zile special offer. Kwa hiyo nitaika kwanza heading special offer afu nitaika maneno. Kwa hiyo nitakuja kwenye shape kama kawaida. Hapa nitachagua hapa nitaika fill, hapa nitaika nitakataa, umeona? Kuna watu wengine wakuta tayari automatically hapa hapa kwa hivi, umeona au naja. Mimi kwangu nilikuwa nimeshapachezea, kwa hiyo imebadilika na maana barudisha. Kuna select na tengeneza ka shape rectangle kama hichi bwana. Umeona kitu kama hicho, umeona? Yes, of course. Na kaeka hapo. Baada hapo na mimi right click naenda blending option, nataka nikaeke udambu udambu, umeona? Naenda gradient overlay. Yes, of course, nakuja hapa na click, nafikia hapa tunaelewana jamani. Naenda kwenye naweka yellow hiyo orange, nakuja hapa kwenye white naweka yellow, umeona? Kitu kama hichi hapa naweka yellow kwa juu. Yes, of course, kitu kama hiyo bwana, umeona bwana? Mambo yanaenda hivyo, umeona? Alafu napana ongeze hivyo, si ndio? Pap nimeminya tiki, umeona? Nimebeba hii horizon naiweka hapa, lakini hakikisha hii umeona horizon sasa iko nyuma ile rectangle. Kwa hiyo nikiweka kwa juu hapa hivi inapanda hapo juu. Nakuja hapa na click, nabadilisha color, naweka black kama hivyo, umeona? Alafu naandika neno special, special offer. Kwa jamani, hata kuandika neno special offer tu nashindwa. Uzuka naipo umekuwa mnalimu shambo na namna hiyo unashindwa kuandika neno special offer, umeona? Kwa na mimi nakuja hapa naenda kwenye bold, umeona? Yes, nachagua ya kidogo kwa sababu ni heading, inabidi kidogo hata upana wake au uzito uzito maanisho tofautiana, umeona? Baada hapo sasa nachukua neno hosted by Ezo, nashika alt kama kawaida, nimeshikilia alt sijaachia, nikishaachia tu hapo naachia na alt. Alafu nachagua hizo special offer sasa. Special offer ambazo zenyewe ndo walinanikia hapa, wanaambia kwamba get all small beers for 1500 only. Umeona jamani? Hizo mimi jamani, ni mteja ameniandikia, anaambia copy kama ilivyo. Na kidogo nimejaribu kumrekebisha, nikapata hivi, umeona? Na mimi ya control na vina duplicate napata kitu kama hichi. Umeona? Alafu nashika tena alt, natoa nyingine, naweka hapo chini, umeona? Nakuja hapa na hii Henken na window hiki. Copy, nakuja tena hapa control na V na paste. Unaniambia kwamba Henken na window hiki ni hiyo bei bwana. Wazee bia tamu chakata chakata Mario huyo, si ndio? Bia ilikuwa ni bei rahisi siku hiyo bwana. Kwa baada hapo naona hizi lia kidogo zimelemea upande wa chini huko. Kwa hiyo nafanyaje sasa ili niweze kuziset? Inabidi ni select zote lia zangu zote hizi afu nizipandishe juu kidogo hivi, umeona? Yes, of course, of course, ndio hivyo, umeona? Kwa baada hapo sasa ili kuongeza tena mbwembwembwe, nashika tena hii hapa, hii na hizi stroke nashika alt, no sorry, ni hii nashika alt na beba naweka hapa chini, umeona? Of course, kitu kama hichi hapa. Yeah jamani, so kama ukipata kazi kama hiyo ni copy kama ulivyo, tumia technique zangu kutengeneza kitu chako tusifanane, umeona? Tusikataza unikopi, sawa? Unaweza kanikopi, ila ukipata kazi na wewe kama hii, tumia technique nazo kuonesha hapa kufanyaje kufanya kazi yako, umeona? Yes, kitu kama hicho nimepata, umeona? Kwa baada hapo na select tena layer zangu zote kama hivi, umeona? Na zia line same moja hivi. Yes, of course, imekaa mwaki sana hapo. Kwa hiyo jamani, unaona mzigo ushaanza kuvutia. Unaona mpangilio ulivyokuwa msafi, mnyororo, mujarabu kabisa, umeona? Hii ndio siri pekee ya kupata creative na good designs. Mpangilio ndio ambao unamata, huwa unamata sana, umeona? Yes, of course. Naweka hapo, umeona? Sasa naona majina yamekuwa makubwa. Kwa hiyo ningekuwa nimeselect hizi layer zote na shika control na T, umeona? Na mimi okay. Alafu nazipunguza ukubwa kijanja, nazipunguza ukubwa zote. Nimeshika alt hapo jamani. Nazipunguza ukubwa kijanja. Yes, of course. Sio nyingi, yani sio pana sana. Ni unajua kitu kikubwa kikubwa pia kina wagi na boa. Nafikiri mnanielewa wale wazee wananielewa. Kwa kubwa inakuwa na boa. Umeona? Hii of course. Kwa baada ya hapo sasa nishapata kitu kama hichi hapo, umeona? Nakuja sana naweka sasa zile social network zao. Sasa mimi na package yangu bwana hiyo. Yeah, hapa social hii bwana, nimedownloadigi huko YouTube na delete YouTube Google bwana, huko bwana niliipataga ni package ya social media zote, umeona? Hapa nachukua tu ya Instagram, akaacha Instagram ndo nakataka mimi pap, aka ndo nakataka. Alafu nakuja na huko nachukua na location, umeona? Kwenye icons naenda kwenye location, hiyo location naitaka pia kuona minya hivi pap. Nakabeba, nisipaka somewhere here, na zoom kwenda ndani jamani. Na
nikashika alt na kapunguza ukubwa. Yes, of course kama hivi nakuja blending option na the color overlay na like white. Yeah, of course. Kitu kama hicho so hivi. Jamani mtoka kuna naona nikaanza kupiga tutorial hapa kuona bobewa bewa hivi sasa. Dagaa hizo jamani na bewa dagaa kudariki. Eh, madizana tunakula dagaa jamani. Eh, madizana tunakula dagaa. Atuni chips tunakula dagaa. Eh, at least mimi nikanalingana muona ehe. Baada hapo nakuja na shika neno henken na mimi nashika alt alafu na ni duplicate kama hivi muona. Nimeshika alt hapa maana yake najiduplicate. Au unaweza kaminya control na j ukaduplicate ukalibeba ukaweka hapo. Mimi lakini njia nyepesi ndio inashikaga alt naweka hapa. Na mimi mara mbili hivi nakuja hapa. Hiyo ni location maana yake ni shanty town Moshi. Na copy nakuja hapa na mimi control na v najipaste automatically. Au manini? Eh, bwana mambo ndio hizo. Ah, hii ni 4 na hii pia ni 4. Yeah, of course. Zinalingana, sawa, hamna shida. Baada ya hapo na zoom kwenda nje. Yes, kitu kama hichi. Yeah, jamani, mambo yashaanza kuwa moto. Nashika alt na duplicate na hii na yeka. Umeona? Nachagua na kuja hapa na ni wanajiita woodland lounge bwana. Copy. Nakuja hapa. Control na V na paste. Umeona? Lakini nahakikisha zinaendana. Maandishi ya ndani. Yeah, of course. Upate at least kitu kama hii bwana. Eh? Hii bwana. Kwa baada ya hapo na ile neno woodland lounge nalisogeza nikae pamoja na huyu alafu na ile la shantown moshi nikae pamoja na huyu. Kwa hiyo woodland lounge nashika nalibeba na nashika shift ili isisogee iende katika mstari ulionyooka kama hivi. Yes, of course. Hapo baada hapo nachukua saa hizi zote za chini woodland na shantown ya location na zibeba zinyooke kama hivi. Yeah, of course. Hapo imenyooka vizuri kabisa umeona. Kwa baada hapo na select layer zangu zote hizi pap kama hivyo na minya control na T umeona na zi squeeze kijanja kidogo kwa ndani hizi ninaona makubwa sana. Yeah, of course napata kitu kama hii umeona. Yes, kitu kama hii hapa umeona. Asi bado vitu vidogo sana ndio kuvimalizia hapa. Kwa baada ya hapa sasa jamani kwenye kuandika maandishi na fitu tumeshamaliza umeona. Kilichobaki hapa ni kitu kidogo. Nataka tuweke zile kwa sababu nimeona hapa kuna idea henken na window wake inabidi zibia tuzieke lakini kijanja nimefanyaje? Mimi nilisha download jamani. Na nilishaonyesha kwenye baadhi ya tutorial wangu hapo nyuma kwamba kuna site za kupata PNG material na nilishawaonesha. Kwa hiyo nitachukua bibia yangu ya henken hii nimeidownload wazi. Hapa mna uchawi wala nini? Nimeidownload ni PNG. Na mimi nyatiki umeona? Baada ya hapo nikishamenya tiki sawa zee mchikini ya maajabu mwana anakuyafanya hapo umeona. Na yeka hapa juu na yeka hapa nikiweka chini napotea na yeka hapa juu ile ya umeona. Na create mask kwenye ibia na kisha hapa juu ni black na huku chini ni white na kuja hapa kwenye gradient alafu napandisha hivi umeona. Na tuanzie hapa kuna kama vile nimepotelea kwa ndani huko umeona. Baada ya hapo nakuja na kwenye ibia na select ibia hakikisha nimeselect ibia na kuja hapo nje kidogo naenda black and white pap. Napata kitu kama hii bwana. Eh? Na uchawi hapo wazee. Kibendisha. Umeona? Nasogeza mpaka hapo. Umeona? Of course kitu kama hii. Alafu kilichobaki kingine ni ile bia window wake. Naipataje? Niko hapa pia. Nakuja hapa. Kuna window valley na kuja bia yangu ya window wake hii hapa. Hiyo bia window wake jamani ni kitu kitu pana iona. Yes, of course ni hii hapa. Nafanyaje? Na hii naibindisha kijanja, naibindisha hivi umeona, si sana hivi ionekane kaneno window wake. Baada ya hapo nakuja kama kida na create mask kwenye window wake na kisha selection yangu kwenye mask hapa na kuja hapa kwenye gradient tool afu na naipandisha juu kijanja hivi umeona. Cause unapata bwana kitu kama hii. Eh bwana amna uchawi wazee hapa. Nafikiri nimeonyesha procedure kwanza mwanzo mpaka mwisho kwa mtu asiye akasema huu jamaa na atushawia sijachawia jamani. Huwa jamani nimeona hiyo cause kitu kama hii hapa umeona. Kilichobaki hapa ni kuongeza pia zile flares, light flares. Nafikiri nasifahamu light flares zinazopataje. Na hakikisha kwanza nimeselect juu kabisa hapa. Yes. Juu ya hizi na ni background juu mwanzoni kabisa. Nakuja hapa kwenye file langu kuna nali yangu na flare zangu na zogo
hizi hapa, hizi nazibeba, nazibeba papo kama zilivyo. No, Photoshop. Nakuja hapa, nazibeba hizi flare kama zilivyo, nazitupia hapa kwenye Photoshop hivi. Umeona wazee? Baada ya hapo unajua nachagua blending mode, naweka screen. Naweka screen kama hivi, umeona? Baada ya hapo na create mask kwenye hiyo flare yangu. Jamani, hii mask ni ya muhimu sana kwenye kudesign, umeona? Kama unavyoona. Kisha hapa juu ni black, huko chini white. Usipoweka hivyo utakuwa unapata unapata kitu kingine kabisa. Kwa hiyo nikiscroll huko chini kidogo, umeona? Bwana. Posta ishaisha hii bwana. Asiye hapo sana kuchukua hela. Jamani, nimetumia lugha fulani hivi ya kiujana ujana ili tuweze kuelewana, kwa sababu nikiwa serious zaidi mgeni anakuwa elewi, umeona? Yes, ngoja nijaribu kitu hapa, kama kitaleta maana afu nitawaelezea. Wewe wazee, hii imekubali. Unajua ninafanyaje? Njoo hapa kwenye hizi BS hapa, click hapa juu, click hapa chini, hata kwenye gradient pop, click gradient hapa chini, ka black color hivi, na hapa ika pia black color hivi. Asi, kitu kimewaka. Na minya okay. Baada ya hapo hizi tuna naipunguza kidogo opacity. Yes. Kidogo sana. Kwa baada ya hapo sasa wazee, kazi yetu imekamilika na nafikiri mmeiona hiyo hapo. Kwa na minya na sorry jamani, ngoja niwaonyeshe hicho kifanya. Na kuja hapa chini kabisa na click ile ya, napanda mpaka juu. Na minya shift. Yaani na minya shift afu na click hapa juu na select zote. Alafu na minya shift, control, alt na e. Herufi hii jamani, napata hii nani hapa sana, una save. Watu wengi huwa wana save ugi tu, unatoa select layer zote upate layer moja hapa juu, umeona? Hapo ndo una save, unapata kitu ambacho ni kidogo. Nikija hapa na save layer yangu, na kuja hapa nachagua ni JPEG, naandika jina jamani, tuandike nini? Tuandike happy hour, happy hour. Kwa na minya save, nikija hapa sasa, watu wengi wanakosea. Wengi unakuta nalizo zikogu hapa kwenye high. Mimi nachagua maximum ili nipate jaza mpaka mwisho ili nipate posta yenye quality. Kwa nisha save, kwa narudi huku nikitoka huku nje kabisa sasa hivi. Nakuta mzigo wangu hapo na nisubiria bwana. Kwa hiyo posta ndio hii hapa. Umeona? Kwa hiyo tumeenda mazo mpaka mwisho. Sio cha kufanya subscribe channel yangu hapo chini, na tukutane. So ciao.